Swali linalofuata, Mheshimiwa Munde Tambwe Abdallah, mbunge wa viti maalum. Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Tabora inakabiliwa na kero mbalimbali kama vile ukosefu wa madaktari bingwa watoto, akina mama na mifupa. Ukosefu wa vifaa muhimu kama vile ECG, T-scan na vifaa vingine. Je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha kwamba kero hii inatatuliwa? Bunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ili kutatua changamoto ya madaktari bingwa katika hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Tabora, serikali imewapeleka masomoni madaktari bingwa wawili, akiwemo daktari ya upasuaji na daktari wa watoto. Aidha, mkoa katika bajeti ya mwaka 2015-2016 imeomba kibali cha kuajiri madaktari bingwa wanne ili kuboresha utoaji wa huduma ya afya. Kwa sasa hospitali hiyo inatumia madaktari bingwa 5 kutoka China wanaojitolea ambao wamebobea katika maeneo ya tiba, upasuaji, huduma za uzazi, watoto na huduma ya masikio, pua na koo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa vifaa, serikali imepanga kusimika vifaa vya kuangalia mwenendo wa afya ya wagonjwa, yani patient monitor, vifaa vya uchunguzi wa tiba vikiwemo ECG, CTG, pulse oximeter pamoja na oxygen concentrator katika hospitali zote za ngazi za mkoa, ikiwemo hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Tabora. Mpango huu unatarajiwa kuanza mwaka huu wa fedha 2015-2016 na unahisaniwa na Uholanzi kwa kushirikiana na serikali ya Tanzania. Aidha, serikali ina mpango wa kuweka huduma ya MRI kwenye hospitali za rufaa za kanda na taifa, ambapo kwa mwaka 2015-2016 huduma hii itasimikwa katika hospitali ya kanda ya Bugando ambayo inahudumia pia wakazi wa mkoa wa Tabora. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka wa fedha 2015-2016 mkoa wa Tabora umeingia makubaliano na mfuko wa bima ya afya NHIF ili kuweza kukopesha vifaa muhimu hususan kwa ajili ya huduma za dharura, yani ICU. Mheshimiwa Munde, swali la nyongeza. Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa fursa hii niweze kumuuliza Mheshimiwa Waziri maswali madogo mawili ya nyongeza. Kwanza kabisa nianze kuipongeza serikali kwa kutupelekea madaktari wawili kwenda kusoma waje kuwa madaktari bingwa, kwa sababu hiyo ndio njia pekee ya kutusaidia sisi ambao tuko mikoa ya pembezoni. Lakini vile vile nimhakikishie Mheshimiwa Waziri, wale mavolontea wa Kichina 5 wanaosema ni madaktari bingwa wanaingia hospitali saa 5 na kutoka saa 7. Kwa maana hiyo watusaidie ile hospitali ya Rufaa, wagonjwa wanaingia ndani ya masaa 24. Kwa hiyo wale madaktari 5 nao wasema wa Kichina sio hawatusaidii ipasavyo. Na nimekuwa nikisema bungeni hapa toka 2011 nikidai madaktari bingwa mkoa wa Tabora. Kina mama wanapata vifo vingi vya uzazi, watoto wetu wanakufa kwa sababu hatuna madaktari bingwa, vijana wetu madereva wa bodaboda wanavunjika miguu, hatuna madaktari bingwa wa mifupa. Na hii imekuwa kero kubwa kwetu sisi wabunge ndani ya mkoa wa Tabora, na nimekuwa nikilisemea hilo muda mrefu toka 2011 naingia hapa bungeni. Je, Mheshimiwa Waziri hujanijibu vizuri, una mkakati gani wa kutuletea madaktari bingwa ndani ya mkoa wa Tabora? Kuhusu vibali, tumeomba vibali miaka 10 iliyopita, tujapata kupewa fursa ya kuajiri madaktari hao. Naomba unijibu, una mkakati gani wa kutuletea madaktari bingwa katika mkoa wa Tabora, kwa sababu watu wanakufa. Swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu swala la vifaa, pia niipongeze serikali kwa mkakati wake mzuri wa kusema kwamba bima ya afya itatukopesha na tupate vifaa ndani ya hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Tabora. Hospitali ya siku nyingi haina vifaa vyovyote, watu wanaendelea kufa. Lakini pia nimekuambia kwamba hatuna huduma ya ICU pale Tabora. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Naibu Waziri, uko tayari kufuatana na mimi kwenda Tabora kuangalia changamoto za hospitali ya Rufaa zilizopo? Waheshimiwa wabunge, naomba tusikilizane na tuheshimiane. Mheshimiwa Waziri au Mheshimiwa Naibu Waziri. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi TAMISEMI naomba kujibu maswali ya Mheshimiwa Munde Abdallah kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Munde usimuone ana rep sana ni kwamba ameguswa na jambo hilo, lakini kiufupi kwamba serikali imesia, ndio maana nimesema
kwamba serikali imepeleka madaktari kwa ajili ya kwenda kubobea katika maeneo hayo, na lengo kubwa mahususi ni kwa ajili ya mkoa wa Tabora. Hili ni jambo moja kubwa, na mimi nafahamu kufika. Wiki chache zilizopita nilifika mkoani Tabora pale. Nilienda katika kituo cha afya cha Bukene na Itobo. Kote kuna vifaa vya upasuaji vinataka wataalamu. Katika hilo, hata katika kipaumbele chetu tumesema swala la mkoa wa Tabora lazima kiwe kipaumbele. Na hili ni waombe sana wataalamu wetu. Mara nyingi sana hospitali zinazokuwa maeneo ya pembeni, watu madaktari wengine wanaona ni tabu sana kwenda maeneo hayo. Na sisi sasa hivi tumejipanga. Lengo letu ni kuelekeza watu wataalamu wende maeneo ya pembezoni yote yanayokusudiwa. Lengo kubwa ni kwamba wataalamu wanaosomeshwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yende ikawahudumia Watanzania. Swala la vifaa nimesema pale mwanzo, lakini hili waziri wa afya naye analizungumza mara nyingi sana kwamba swala la vifaa kuna utaratibu umepangwa maalum. Na hili naomba niwaambie, kuna mchakato mkubwa sana wa hivi vifaa. Mwisho wa siku hospitali zote za kanda na hospitali za mkoa vifungiwe vifaa maalum, ili mradi kina mama na wagonjwa mbalimbali waweze kufanywa. Hii ni mpango mkakati wa serikali na unaanza mwaka huu. Kwa hiyo Bwana Munde, dadangu Munde, usihofu, mimi ni mtani wako. Umesema tuongozane, nitaongozana na wewe, Mungu akijalia. Mheshimiwa Devota Minja. Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Samahani Mheshimiwa Devota Minja, naomba ukae. Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi TAMISEMI, nimshukuru kwanza, ningependa kuongeza kidogo ufafanuzi katika suala ya uhaba wa watumishi especially madaktari bingwa. Nimshukuru Naibu Waziri kwa majibu mazuri. Lakini nataka kuwathibitishia waheshimiwa wabunge kwamba tumefanya tathmini ya uhaba wa watumishi katika sekta ya afya especially madaktari na madaktari bingwa. Tumebaini mikoa 9 ambayo ina uhaba mkubwa, ikiwemo Tabora, Simiyu, Katavi, Geita, Shinyanga, Rukwa, Singida. Kwa hiyo kipaumbele cha ajira za madaktari bingwa katika mwaka huu tunatoa katika mikoa hiyo 9. Kwa hiyo Mheshimiwa Munde na waheshimiwa wengine wote ambao mnatoka katika hiyo mikoa 9, tutawapa kipaumbele kwa sababu mnao uhaba wa wataalamu ya chini ya 52%. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, pia tumekusudia kufanya zoezi moja gumu sana. Tunataka kuondoa tatizo la madaktari bingwa wataalamu kurundikana katika mkoa mmoja na kuiacha mikoa ya pembezoni. Kwa hiyo tunataka kuangalia mgawanyo. Waheshimiwa wabunge, mtuvumilie tutakapoendesha zoezi hili gumu. Mkasema huyu naomba umbakishe, tunafanya. Mwanamke wa Rukwa, Katavi, Njombe, Simiyu ana haki ya kupata huduma za daktari bingwa kama mwanamke wa Dar es Salaam. Kwa hiyo tunataka kuendesha zoezi la redistribution. Tuwatawanye madaktari waende mikoani wakatoe huduma, wapate huduma nzuri kama wanawake wa Dar es Salaam, Arusha na Kilimanjaro wanavyopata huduma. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Devota Minja. Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa kuwa matatizo ya ukosefu wa huduma katika hospitali za mkoa wa Morogoro hayana tofauti na matatizo ya mkoa wa Tabora. Mheshimiwa Naibu Spika, mkoa wa Morogoro una hospitali ya rufaa ambayo inatoa huduma katika wilaya zake zote. Lakini cha kusikitisha, hospitali hiyo haina huduma ya X-ray. Huduma ya X-ray iliyoko ni kwa zaidi ya miaka 20 iliyopita, hali ambayo inawalazimu wagonjwa waliolazwa hata maodini kwenda kupata huduma za X-ray nje ya hospitali hiyo katika hospitali za mzinga. Mheshimiwa Naibu Spika, je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha kuwa inapeleka huduma hizi za X-ray katika hospitali hii muhimu ya rufaa ambayo inategemewa na wananchi wa mkoa wa Morogoro? Mheshimiwa Naibu Waziri. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi TAMISEMI naomba kujibu swali la dada na Mheshimiwa Devota, mbunge wa viti maalum, kama ifuatavyo. Ni kweli Mheshimiwa mbunge, hichi kitu tumekisikia na kiwadhi tunajua kwamba Morogoro ni center. Hata ukisema kama huduma ya X-ray pale Morogoro hakuna, wakati tukijua kwamba Morogoro ni muungano wa barabara mbili, kunaotokea hii Dodoma na ile inayotokea Iringa. Kwa hiyo katika njia moja nyingine, kama kunakuwa na kesi za ajali mbalimbali za magari, mgonjwa moja kwa moja lazima atapelekwa katika hospitali ya mkoa.
Sasa kama changamoto hii ni kubwa kiasi hichi, naomba niseme kwamba serikali tutahakikisha kwa kadri iwezekanavyo katika zoezi letu la mikoa kuhakikisha kwamba tunapeleka vifaa vya upimaji. Morogoro inapewa kipaumbele. Naomba iamini serikali yako itaenda kufanya kazi hiyo kwa haraka iwezekanavyo. Waheshimiwa wabunge, tuendelee. Swali la Mheshimiwa Tunza Isa Malapo, mbunge wa viti maalum, sasa liulizwe. Serikali ina mpango gani wa kutekeleza sera ya elimu ya mwaka 2014